that your first message right there is to make sure that if you want to resist the devil, make sure you are filled with the Holy Spirit. Filled with the Holy Spirit. Munaweza kutambua ya kwamba hatua yenu ya kwanza pale, kama unataka kumpinga shetani, ni uhakikishe kwamba umejazwa na Roho Mtakatifu. Jesus, full of the Holy Spirit. Yesu akiwa amejaa Roho Mtakatifu. Left the Jordan. Akatoka Yordani. And was led by the Spirit of the Lord into the wilderness. Naye akaongozwa na Roho Mtakatifu hadi jangwani. That you must be filled with the Holy Spirit. Ya kwamba lazima ujae Roho Mtakatifu. And then be led by the Holy Spirit. Halafu, be led of the Spirit of the Lord. Halafu, those are keys for the church to resist the devil, to succeed. Halafu uongozwe na Roho Mtakatifu.